Mama huyu anaishi na wanawe watano ambao wana umri wa miaka 20 na zaidi katika jumba hili ndogo. Hali imekuwa ya kupambana humu ndani. Na nimekaa hapa kwa shita shita. Aidha watoto yangu wasome, ninaenda ndio ninapata napewa pasari. Watoto yangu ndio wanasoma. Sasa mtoto watoto wawili wamemaliza form 4 na mwingine huyu sasa bado yuko form 4 mwaka hii alikuwa anataka amalize. Na wengine hawa mwingine yuko class ya 7 na mwingine yuko 8. Nyumba chakula ni shida, kazi hakuna. Tangu nikagonjeka sijapata usaidizi wote. Ni shida tu ugonjwa. Hata kulala nalala nje nyumba yenyewe sijalipa. Nashindwa kulipa nyumba. Ni kulipa ni shida, chakula ni shida, dawa kunua dawa ni shida. Hakuna kazi, niko nauza masuti. Sasa masuti sasa siuzi, nikosa pesa ya kununua. Na licha ya wasamaria wema kuwatembelea na kujaribu kuwapa vyakula, hali yao ya uchochole ingali changamoto kwa amri ya kutotoka nje. Watoto nakaa na hao tu hapa, lakini huwa wanalala nje kwa wengine. Wakati ya kafyu, huwa tunapinyana tu kwa nyumba. Hata mvua ikinyesha, tunapinyana tu kwa kona. We are targeting around 2,000 families at the moment in the Washingishi County, and we have already distributed around 300 at the moment. Siku chache baada ya amri hiyo kutolewa, wakazi wa mabanda waliandamana kwa mafadhaiko ya fedha waliohofia. Hata hivyo, baadhi ya viongozi kutoka maeneo haya wamehimiza wasamaria wema kujitokeza na kuwasaidia wenyeji hao. Kwa hivyo ninauliza Vishwa Builders na wahisani wengine mahali pale ambao walikuwa na nia ya kupeana chakula. Kama mnazo chakula na mnashindwa ni wapi mtapeana, Langas tunafungua mikono yetu mikunjukufu kuwapokea, msaidie watu wetu. Ni baadhi tu ya changamoto ambao wakazi hawa wa mitaa mabanda wanapitia wakati huu wa amri ya kutotoka nje. Dan Kanuanga, K24, kutoka county ya Wasinigishu.